Msiwe na wasiwasi. Anafanya kazi yake sasa hivi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Yeah. So yeye ndiye amekuja atatusaidia kwa hii kazi kufanywa mara moja kabisa. Yeah, venye amekuja namna hii. Mimi nilimwambia tu akuje. Sababu nilikuwa na mhitaji ndio tuweze kufanya hii kazi tumaliza kwa haraka. Okay. Yes. So Brenda umesikia? So usiogope, huyu daktari mkuu. Vipi? Fine bro. Tumekuweka. Unajua tumekuwa tukiongea tu sana. Yeah, I've been here for an hour now. Yeah. Anajua nini macho imerudi ama anajua bado? No, anajua bado. Anajua bado sioni hata kidogo. Maana kuanga unaona mfanya kazi mwingine huko apart from hii compound ni kubwa sana. Hii ni akina nani? Kwani? Nyinyi ni akina nani? Na mbona mnashoot? Kwani hujui hadi? Kwani hujui? Mmetoa wapi huu kipofu? Unijui? Sikuna mtu hapa. Hawa wewe ni nani? Zingine mpya. Na nilishanunua. Sasa sema amekutumia vinini za na kwa nini unanigonga ni nini? Nini unanigongea? Usipigane. Hiyo mwili yako. Hapana, acha usimpige hata kama upendi usimgonge. Kwa nini? There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call you out. Guys to Scientific Kenya na wenye wanauza bado Devi aliendaje hivyo abrupt. Ilikuwa hata nyinyi mliona alikuwa amekuja for 1 week kwa sababu mambo yake ilikuwa iko sawa, na akanicontact akaniambia wacha akuje Kenya aone mambo kama iko venye anaona ama mambo ilikuwaje, na mkaona venye mambo ikumwendea fiti. So ali extend hata na 1 week akakaa 2 weeks, na huko kazini alikuwa ameanza kupigiwa masimu sana na ndio maana alienda abrupt. So venye alitupatia kazi ametuambia tufanye kazi yake na tunaianza officially na daktari hapa, na daktari hata ametuambia kuna mambo pia anataka kunieleza saa hii upande wake. So stay tuned, daktari anataka tuelezee tujue ni nini na venye tunafanya hii kazi one touch tusaidie Devi na familia yake. Daktari unasemaje? Yeah, sasa mimi yenye nilikuwa nasema ni ya kwamba hii kazi ni mingi sana. Sasa nikaona sitaweza kuifanya kwa peke yangu. Ikanibidi niite yule daktari mkuu akuje ndio tuweze kuifanya hii kazi ikuwe rahisi haraka tuweze kuimaliza kwa haraka. Kwa hivyo mahali yuko natumai yuko njiani anakuja ndio tuweze kuendelea pamoja. Kwa hivyo hiyo mambo tutaimaliza tu vizuri na kwa upesi tena. Yeah. So unaleta daktari mkuu. Yeah. Analeta daktari huyu ndio mwenye aliyenifunza hii kazi. Yeah, kwa hivyo sasa yuko njiani anakuja. Anakuja? Yeah. So guys, daktari mkuu anakuja. Daktari amesema mambo itakuwa fresh na ako njiani anakuja. So sisi tumngoje tuone anakuja namna gani. Ni kweli daktari? Yeah, kabisa. Acha tusubiri tuone. Sababu anakuja sasa hivi. Punde si punde mtamwona hapa. Sahi. Sasa hivi anakuja. Okay. Msistuke. Kana anakuja hivyo? Huyu ndio daktari wangu mkuu. Ndiye aliyenifunza kazi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na yeye. Tumeshangaa bana, ametokea tu. Anatembeanga namna hiyo. Mwezi muona akikuja. Anasafiri na anga. Huyu kazi yake anaufanyanga tu namna haraka. Hata hii mambo yenye iko hapa sasa hivi tunaimaliza sasa hivi. Namna hiyo tu itakuwa tu namna hiyo. Kwa hivyo yeye hata mara nyingi hatumii gari. Anatembea tu namna hiyo. Yeah. Maisha mambo yake iko fresh kabisa. Huyu ni moto zaidi. Yeah. Haina shida. Yes. Sasa si bora msichana wetu asaidike pia. Itakuwa ni sawa kabisa. Yes. So kama umetuintroduce kwa daktari mkuu, sisi tunashukuru kama mambo itaenda vizuri kabisa. Yeah. Mambo itakuwa sawa. Tunatumai mambo iko sawa. So
Unasemaje daktari? Sasa huyu daktari yangu yuko hapa, yeye kazi yake anafanyanga tu namna hiyo, na kutembea kwake anatembeanga tu namna venye jinsi amekuja tu namna hiyo. Hii tu msishtuke, msiwe na wasiwasi. Anafanya kazi yake sasa hivi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Yeah. So yeye ndiye amekuja atatusaidia kwa hii kazi ifanywe mara moja kabisa. Yeah, venye amekuja namna hii. Mimi nilimwambia tu akuje. Sababu nilikuwa namhitaji ndio tuweze kufanya hii kazi tumaliza kwa haraka. Okay. Yes. So Brenda, umesikia? So usiogope, huyu daktari mkuu amekuja kusaidiana hii. Msishtuke. Uko na wasiwasi. Venye anapotea unajua sijazoea hiyo. Sijazoea. Ameenda wapi sasa? Ameenda kuleta yule mama. Yule mama mwenye alikuwa amekuwa mwenda wazimu. Yeah, ndio ameenda kumleta. Okay. Tutawapata mahali wako. Ni mimi nitawapeleka mahali watakuwa. Ameenda kumleta huku. Yeah, lakini sio hapa. Kuna mahali watakuwa. Sasa tutapatana tu namna hiyo kwa ghafla. Yeah. Unajua kupotea hiyo sijazoea hata mimi daktari. Hata wewe unapoteaga hivi. Ndio kazi zetu. Sisi tukiwa tumemaanisha tunatembeanga tu namna hiyo. Yeah. Haina shida, bora amekuja na daktari ametuelezea ako na uzuri, usikuwe na wasiwasi. Okay. Trust ya huyu na amekwambia daktari mkuu ni hivyo. Namaanisha mambo iko fresh kabisa. Unasikia? Sawa. Jinsi mmekuwa mkiniamini kwa mambo mengine, pia sasa hivi msiwe na hofu. Mniamini tu namna hiyo na kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi yoyote. Tutafanya kazi na itakuwa rahisi. Yeah, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Msitie shaka hata kidogo. Sawa daktari. Yeah. So ni hivyo amesema. Sisi tungojee daktari afanye mambo yake. Sisi tuko tu hapa tuambie wenye wanatutazama mambo venye inaenda. Yeah. Hivyo tu, hatuna mambo mingi. At least tusaidike, maana imekuwa huu muda umekuwa mrefu kwetu Yeah. Naelewa kweli. Na pia nashukuru kwa hiyo uvumilivu yenye umekuwa nayo. Bado tumefika hapa mambo sasa ndio tunaichukua. Daktari venye ameleta mkuu. Sasa I think from there mambo itakuwa rahisi kabisa sasa sana na itakuwa haraka. Itakuwa poa at least. Yeah. Tujue pia Devi penye yuko ana amani hivyo. Labda atatuletea mzungu next. Sijua. Mama, daktari alimshughulikia. Yeah, nilishughulikia yeye. Kwa hivyo mahali yuko ako sawa kabisa. Yeah, na mambo yake venye saizi anaendelea vizuri zaidi. Yeah, anaendelea vizuri hata kuliko hapo mbele. Kwa hivyo sasa yuko sawa kabisa. So hata huyu alikuwa anaweza atapata mke mwingine maybe. Unajua ni mambo ya daktari wanafanya hizo mambo yake ya mapenzi pia. Siwezi kujua maybe daktari aseme kama kuna mambo Sasa yeye kulingana venye yuko, yeye ni mwanaume. Hawezi kaa tu namna hiyo. Lazima atapata mke mwingine. Na yeye mwenye atapata mke mwema kushinda yule alikuwa naye. Yeah. Tufurahie. Yeah, mtafurahia. mambo ikuwe sawa kabisa. Mambo itakuwa sawa. So huyo ameenda kuleta huyo madam. Huyo ameenda kumleta. Nafikia muda sio mrefu. Tutaenda tu hapo na tutawapata. Yeah. Kwa hivyo sasa hivi mna communicate. Yeah, sasa hivi venye tuko namna hii. Tunawasiliana naye kabisa. Kwa hivyo mambo unaweza tufunza na sisi. Ni gharama. Ni gharama. Na lazima uwe daktari. So mtu asinichezee hivyo ovyo ovyo. Si daktari yako hapa sasa kwa kazi ngumu. Kwa hivyo sasa hiyo inakuanga kazi ngumu. Usinuoni wana communicate na hewa, si tunahitaji simu. Sasa saizi hata chenye kinaendelea pale mimi naelewa chenye kinaendelea. Haya. Nasema wao wamezoea kuongea hivyo. Hata mimi leo nimeshtuka sijazoea hivyo. Huyu hajatuzoesha hiyo maneno. Sasa hiyo inakuanga tu namna hiyo, tuna communicate tu namna hiyo. Na mambo inakuwa sawa sawa. Yeah, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Mtulie na wewe hatuwezi kuwa na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Hata msitie hofu hata kidogo. Yeah. Sasa acha tumngojee basi tuone itakuwaje kwa sababu ni wewe ndio uko usukani sasa. Mimi ndio niko usukani, unajua kazi imekuwa mingi. Naona hata niko peke yangu.
hii kazi inakuwa mingi zaidi. Kwa hivyo sasa lazima ningeitana ndio tuweze kusaidiana, sababu pia niko na simu mingi ninapigiwa, watu wananihitaji, kuna mahali hata nafaa nikimbie niende nishughulikie watu wengine pia. Hii mambo inashtua tena inafurahisha. Tumezoea sisi, tumeyazoea. So kuna mahali unafaa ukimbie daktari? Mimi nafaa nikimbie mahali. Kwa hivyo sasa tukishamalizana na yeye, mimi naweza ondoka tu wakati wote. Kwa sababu kazi ni mingi yenye iko mbele yetu. Kama leo pia wewe utapotea hiyo design ya daktari mkuu? Pia naweza potea tu namna hiyo, ama nitembee tu aste polepole. Hapana, na msistuke. Hata mkiona nikienda tu namna hiyo, msistuke. Kwa sababu ni kazi yetu pia. Sisi tunashukuru kwa kazi yako daktari. Hatuna mengi ya kusema, kitu tu tunashukuru. Ni sisi ukifanyia watu ambao wanakutazama, kwa sababu watu wengi wamekuamini, wanajua kazi yako. Na mimi nashukuru kwa vile watu wanakupatia kazi kupitia channel yangu. Wanakureach out every now and then, na unaongea na wao, unawashughulikia. Tunasema tu ni asante, kwa sababu wengi wanakuja pale comment section wanasema daktari aliwasaidia hapa na pale. Na inakuwa ni sawa, kwa sababu kitu muhimu ni wewe ukipatia watu amani kwenye boma zao na maisha yao, mambo ikiwa iendi sawa, pia unawashughulikia namna hiyo. Sasa mimi hiyo ndio kazi yangu, ndio nimeitiwa kufanya hiyo. Jinsi uliniambia kuna kazi hapa, na mimi nikasema lazima nitahakikisha imefanyika. Kwa hivyo sidhani kama, kwa sababu kuna wengine daktari wananipigia simu wanasema nafaa niende nipatane na wao ndio uweze kufanya kazi. Ungependa kuwaeleza namna gani? Kwa sababu kweli kuna wale tuna document kama ya huyu tumeweza kudocument, na kuna wengine pia maybe kwa sababu unakuwa umeenda mahali pengine ama pengine, unawahakikishia namna gani? Kwa sababu huwa wananiuliza, Hussein, mimi itakuwa namna gani kama sijapatana na wewe ama na daktari? Lazima ifanyike kwa kamera ama namna gani ndio mambo ikuwe sawa? Sasa au lazima kwanza mwanzo kabla wanifikie mimi, lazima wakufikie wewe, sababu wewe ndio mwepesi kunipata. Na wewe nikiona tu umenifikia, najua kuna mahali nahitajika. Kwa hivyo ile kitu naweza waambia ni wakutafute wewe, ndio na wewe walete kwangu. Naambia aje wale wenye wananiambia, Hussein, lazima ukuje udocument hii mambo yangu ndio mambo iende, ama daktari anaweza fanya kazi yake namna gani? So ningependa wewe uwaelezee unafanya kazi namna gani, ndio pia waelewe, sababu wewe ndio unawafanyia kazi pale. Mimi ni kudocument tu. Sasa mimi ile kitu naweza waelezea, kazi yangu yenye huwa nafanya, uwe hapa karibu na mimi ama niwe karibu na wewe ama uwe mbali na mimi, kazi lazima ifanyike. Na ile kitu muhimu ni kwamba kupata daktari lazima umeshika kitu mkononi, uwe na kitu kidogo kwa mkono, ndio kazi yako ifanyike. Hata tukiingia katika Biblia, Musa aliulizwa uko na nini mkononi? Akasema yenye niko nayo, niko na fimbo. Na hii fimbo akaambiwa agongeshe chini, akagongesha chini, kisha baadaye kageuka ikawa nyoka. Alipoiweka chini kageuka ikawa nyoka. Na pia vile ile fimbo alipoitumia kwenye bahari, aligonga maji na njia ikapatikana. Kwa hivyo hata kwa daktari lazima uwe na kitu ambacho umejishikia kwa mkono, ndio kazi yako ifanyike vizuri. Kwa hivyo kama wewe unahitaji daktari akushughulikie, lazima uwe umeshika kitu mkononi na mambo yako iwe sawa. Kwa hivyo hiyo tu ndio naweza waambia. Kwa hivyo hata uwe wapi, mimi naweza fanya kazi yako hata nikiwa mbali. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, mwenye ananihitaji, mwenye anahitaji usaidizi wa daktari, ukifike tu Hussein, basi mambo yako itakuwa sawa. Bora uwe na kitu mkononi.
Haina shida daktari, bora umewasaidia. Mimi wale wenye wangependa ni document mambo yao ndio wanaweza ni reach out waniambia Hussein, tumeongea na daktari hivi na hivi na hivi na ningependa maybe ukuja kwa kamera ukue hapa na pale. At least watu wenye wanatazama pia waweze kuona, itakuwa ni sawa kabisa. Mimi tutakuja hapo na director wangu na mambo itakuwa fresh. Ndio maana unaona kuna wenye maybe daktari anasaidia na mambo yao ikuwe kamera, kwa sababu kuna mwenye aliniuliza daktari alinisaidia na yangu ikuwa tu kuweka kwa mtandao. Sasa ndio maana nilitaka ujibu hiyo, kwa sababu pia mambo ni mingi, daktari yako busy. So wale wenye pia unaorganize na mimi pia uniambie Hussein siku fulani nataka tufanye hivi, tushaelewana daktari namna hii. Mimi nitakuja, mimi kwa nini nikatae? Na hiyo ndo kazi yangu. So kama venye tuko hapa hivi pia huyu alitu reach out na ndio maana tuko hapa. Tunazidi kusukuma mambo yake tuone daktari wetu atamsaidia namna gani. Au sio daktari? Namna hiyo. So venye daktari ameintroduce huyo daktari mkuu, imani yako pia unajua huyo ni mtu mwenye anafanya kazi vizuri, kwa sababu mimi najua kazi ya huyu. Tuhitaji mambo mingi. Unaelewa? So daktari venye ako hapa na ametuintroduce kwa daktari mkuu, amesema yeye ndiye alimfunza hiyo kazi. So inamaanisha kazi yake so iko more powerful pia. So hiyo trust pia mnaiweka mbele na daktari atafanikisha kazi yake. Sawa. Ni poa, mimi niko sawa. So sikuwe na wasiwasi ushangae mbona daktari nini, hapana. Akiwa na yeye bado akiwa pamoja watafanikisha. Sawa. Na tutahakikishia Devi mambo yake tulimaliza na kila kitu iko sawa. Sawa. Unaelewa? So ni hivyo guys. Ama daktari kuna kitu ambayo ungependa kusema? Amefika. Wamefika kweli. Kulingana yeye ameniambia ameshafika. Kwa hivyo yuko. Kwa hivyo tunaweza enda tu namna hiyo tuweze kuwapata mahali wako. Sawa, haina shida. Yeah. Okay, sawa.